la kuzunisha mno ni kwamba mtoto mdogo kadiri ya miaka saba akapigwa risasi na yuko pale amelala amekufa. Haya ni huzunisha kwa sababu tukiangalia muktadha ambamo haya mambo yote yatokea ni muktadha wa siasa. Lakini la uchungu ni kwamba ambalo hawa wanasiasa wa NASA walikuwa wakifanya, walifuata taratibu za sheria navyoambiwa, kwamba walituma maombi yao katika afisa anayesimamia kituo cha polisi OCS kwa mujibu wa katiba, hawakukatazwa, japo baadaye bwana Japheth Koome katoa ilani kwamba hatutokubali kisheria ambaye anaruhusiwa ama haruhusiwi kuzizungumzia hiyo ilani ni afisa msimamizi wa kituo ambapo hiyo sheria inaenda kufanyika.